mara nyingi hukimbia ama hutoroka watu. Kwa hivyo huenda akatoroka, lakini kwa leo ya chani mabibi na mabwana, mnyama huyu ni mmoja wa urithi ambao tunaojivunia katika taifa hili la Kenya, ikiwamo tukikumbuka miaka ile ya 70 ambapo haswa uwindaji haramu uliweza kwenda juu sana, lakini kwa juhudi ya kikosi hiki mabibi na mabwana, tujivunia kwamba takwimu za wanyama hawa zimeweza kuongezeka. Hebu tusikie. Uniform Tango Mike 19805200 over. Ya Famariv nimepata moja ile ilitupotelea last time. Hebu kujeni mweze kusoma tuone kama ni ile tu ilipotelea over. Mabibi na mabwana, tayari ndege aina ya Aviet Husky imeshaweza kumwona mnyama huyu, na tayari wameshajulishana kikundi ama kikosi kinachojulikana kama monitoring team, ambapo kwa sasa kwa umbali tunawaona wakija kwa upesi kabisa, ndege ikiwa angani ikiwahakikishia kwamba mnyama huyu hawezi kutoroka. Mkono wangu wa kulia kunao majangili wawili. Tayari tunaona mnyama yule ametoa kinyesi, anazidi kutoa kinyesi mnyama yule, na mara nyingi huwa anahakikisha eneo lile ameliweka alama ambapo hataweza kusahau mahali pale. Majangili nao upande wangu wa kulia wanakuja wakifuata nyayo ile ya mnyama yule, tayari wakiashiria kwamba wameona. Na upande ule mwingine wa kushoto, askari wale tayari washaona mnyama yule ambaye kwa jina anajulikana kama Galana. Tayari washamuona, amechukua nakili zake, afya yake, ni nani, anafanya nini, ili iweze kusaidia katika makavazi ya mnyama huyu ambapo atakuwa anafuatiliwa kwa karibu. Tayari washamaliza vijana wale na wanaelekea katika hali yao ya kushika doria, shughuli yao ya kila siku. Tayari majangili washaona na wametoroka. Asante sana zangu Warden 2 Edward Mboru, unaweza endelea. Makali kweli kweli ndani ya majangili na askari wetu. Askari mmoja ameweza amepata jeraha. Kamanda anatuma askari wawili waweze kumpa huduma ya haraka sana iwezekanavyo na kumtoa kwenye eneo la vita. Tunaona wakifanya huduma ya kwanza kwa haraka sana, inaitwa tactical care under fire. Wanamtoa kwa haraka. Tuwapigie makofi ya askari. Moto unapamba kati ya majangili na askari wa kulinda wanyama pori. Wanakabiliana. Askari tunaona wakiondoka pale kwenda kumhudumia mwenzao kwa tactical movement. Wanaondoka kwa ustadi kweli kweli, wakielekea mahali ambapo mwenzao anapewa